What's up? What's going on, guys? Welcome and welcome back to SK Chronicles. My good name is Joseph Smarter. In case you're new here, make sure you subscribe, right? So, guys, nasieku manze. Miss Demo na kika hivi fiti. He? Nimemona na dress flani, apo kando, apo IG. And guys, honestly speaking, I'm speechless. Where? Siana ka fiti. Guys, ebu oneni video. I don't give a damn, no matter what they say. I am a god of dreams, never lie, never dim. If you wanna be safe, don't dare my life. I give you my love, then grant me your heart. Let's keep all the brass, save us and the goals. Away from my love, now baby you are my one in a million and the world. So keep all your love, for me as your guy. Habibi, lazizi, moyo wangu meucheka baby. Nitakithi, tasiri, kwenye joto baridi niwe. January to December, unipende nijivunie. Nitamaki kwenye kalenda, yani nikikufa niziku na wewe. Nakupenda, nata ya maisha yangu. If I yes, it's a yes, misipendi kuku stress. I got you every time, so you better be my pet. Take you to my homies, I'ma show them you're the best. I'ma show them you're the rest. For now, let me say, tukichoka tutu press. Wakibonga tusari, kucheza ni mesari. Napenda tuku chumani ni mafoya ya mahali. Chipe kidogo, mtoto moto, kulia kushoto, yani kushoto. I love you, be my queen. Na kupenda, nyota ya maisha yangu. Napenda tu kucheki kila time uki come through. Napenda tu kucheki ukitembea kibantu. Na sina vako momi, nataka uwe wangu. Tushikane pamoja mini kupeleke kwangu. Ni kutake tukawera ukacheki mama yangu. Come baby come, all I got is your attention. Let me show you just a smart, I can't oppress you. I'm already deep down in your ocean. Nitafimba kila kona nikiwa na we. Ata wabonge ntabaki na we. Singoki sana kisiki mawe. Na kupenda hivi tabibu na kuthamini hivi. Kila siku wendo nyota yangu. Una niangazia baby. Your light of the world, your light of the world. Attention. Let me show you just a smart, I can't oppress you. I'm already deep down in your ocean. I task for the sake, all I need is your attention. Let me brag that I got what I have. Let me brag that you always be my half. Let me brag that I got what I have. Let me brag that you always be my half. Na kupenda, nyota ya maisha yangu. Alright, guys, alright. I don't give a damn, no matter what they say. I am a god of dreams, never lie, never dim. If you wanna be safe, don't dare my life. I give you my love, then grant me your heart. Let's keep all the brass. Guys, let me say this. First off, kama uni nasiekwa kikapua kwa hii video. Kama umuone akika fiti na hii dress ya purple, we ni hater. We ni hater, manze. Guys, umtoto si anakaa mrembo sana haki ya Mungu. Wow. Aya, sijamuona na dress refu hivi. Hata sijiona na siku na dress. Nishai? Kani nishai sikumbuki, but we? Hapa anakaa fiti sana, anakaa bride. Mi sijui na siku alinifanyanga nini. Guys, honestly speaking, sijui na siku alinifanyanga nini. But we? I see na siku beauty inside and outside. Mi umuona kuwa like bro. Venye mi umuona beauty yake, sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza ona. Maybe apart from Klaus. Walai. No cap gengi. Us and the goals away from my love. Now baby you are my one in a million and the world. So keep all your love for me as your guy. Habibi, lazizi, moyo wangu meucheka baby. Nitakithi, tasiri, kwenye joto baridi niwe. January to December, unipende nijivunie. Nitamaki kwenye kalenda, yani nikikufa niziku na wewe. Nakupenda, nyota ya maisha yangu. If I yes,
this is a yes. Missy pendi kuku stress. I got you every time, so you better be my pet. Take you to my homies, I'ma show them you're the best. I'ma show them you're the rest. For now, let me say, tukichoka tutupress. Wakibonga tusari kucheza ni mesa. By the way, guys, let me tell you, mapema ndio best. No, me, I'll not stop saying how beautiful Nasieku is. No cap, gang. But, mi Nasieku akipiga makeup manze, ajai ni fraisha. No cap, manze. Nasieku akiwa na makeup, ajai ni bamba. I don't know how about you. I don't know how you feel Nasieku akiwa na makeup. Mi ajai ni ingia akiwa na makeup. Mi prefer Nasieku akiwa natural. No cap, manze. You prefer sana akiwa natural kuliko akiwa na makeup. Akiwa na makeup manze, points you drop akiwa na makeup manze. Sipendi akiwa na makeup kabisa. Kwanza akipiga hii kitu inaitangwa foundation ama inaitangwa nini, hii kitu ya brown yenye hiyo kitu sijui venye inaitwa, but you interfere na venye anakaa. Like, I love her natural. I know, najua niko na supporters, so I'm saying this confidently. Nasieku, if you can watch this video, ama if you'll watch it, please, mom, stop wearing makeup sana. Unless maybe you are promoting a makeup artist ama a makeup company. No cap, gang. If a yes is a yes, me sipendi kuku stress. I got you every time, so you better be my pet. Take you to my homies, I'ma show them you're the best. I'ma show them you're the rest. For now, let me say, tukichoka tutupress. Wakibonga tusari, kucheza ni mesari. Napenda tukuchu. Sumani ni mafoya mahali. Jipe kidogo, mtoto moto. Kulia kushoto, yani kushoto. I love you, be my queen. Na kupenda. Wait, guys. Wait. Nasieku's titties are not this big. Apana, no. Ama ameva ile, inetangwa push ama nini? Ile kitu ufanya matichi zikuwe bold, zikuwe big. Juu, ay, Nasieku najua, boobs zake zikuwa ngivi kubwa. No cap, gang. No cap. Well, this is too big. This is even too big. Hata kwa mwili yake, like, they are not matching her body. No cap, manze. These titties are too big. Ai, guys, hiyo kitu isha ku affordable, sasa kila mtu anabai. Nasieku, are you wearing that shit? Guys, ebu tell me, do you think this is natural? Ama, ai, hapana, Nasieku, ama, ame lift. Guys, honestly speaking, miss the onatiris za Nasieku zikiwa kubwa hivi. No, Nasieku. Na kupenda nyota ya maisha yangu. Na kupenda. Napenda tu kucheki kila time ukikam through. Napenda tu kucheki ukitembea kibantu. Na sina vakomo mina taka uwe wangu. Tushikane pamoja mini kupeleke kwangu. Ni kuteku tukawera ukacheki mama yangu. Come baby come, all I got is your attention. Let me show you just a smart, I can't oppress you. I'm already deep down in your ocean. Guys. Ooh, look at the... Natukanta family. Yo tami mi onekana poa. Kumo mina taka uwe. Ndiyo hapo. Wow. Guys. Look at the flat tami gengi. Woo. Shit. Dema kona flat tami. Flat tami. Manze, honestly guys, me I don't love chiles with big tamis. Mi spendi mademu wakona tumbo kubwa kubwa. No cap. Napenda tumbo kai. Hii tumbo, hata kaa una nyash. Na uko na flat tummy, tutaona nyash. Walai tutaona, hata kaa huna. Na uko na flat tummy hivi. Walai tutaona nyash. He? Look at the flat tummy. Nasieku works out. Ajai posta ki work out, lakini nashukua work out. No cap, gang. No cap. Gangi, no cap. I feel like I work out chini ya maji. Kumaintain tumbo kaa hii, I know. Si rahisi. Si rahisi manze. Nasieku, do you work out? Me, by the guys, honestly speaking, me love how Nasieku smiles. Demo smiles azote. She don't have the perfect teeth. She don't have the perfect teeth, but she smiles a lot. And that's manze, that's a green flag. No cap, manze.
Nasioko smiles every time, and that's manze, that thing makes me happy, manze. Wangu tushikane pamoja mimi nikupeleke kwangu nikutake tukawera ukacheki mama yangu come baby come all I got is your attention let me show you just a smart I can't oppress you I'm already deep down in your ocean nitavimba kila kona nikiwa na we hata wabonge nitabaki na we singoki sana kisiki mawe nakupenda hivi tabibu nakudhamini kila siku wewe ndo nyota yangu unaniangazia Klaus acha kushika na siku kiuno wewe. Wacha kushika na siku kiuno. Kama utaki kumuoa na utaki kumkafu, usimshike shike. And by the way guys, hebu ambieni Klaus acha kuvaa vinyasa. Tafadhali. Amwambieni acha kuvaa vinyasa manze. Ana ta biceps mguu yake inatosha na kutoka huku hadi chini manze na anangangana na shorts. Ni nini anatuonyesha sasa na ana ta biceps ana zguembe. Hebu mwambieni aache kuvaa. Na siye kuambia Klaus aache kuvaa vinyasa. Anakaa fani. Ai, vinyasa no, please. Na siye we Klaus. Last warning. Is your attention let me show you just a smart I can't oppress you I'm already deep down in your ocean and that's for the sake all I need is your attention let me brag that I got what I have let me brag that you always be my half let me brag that I got what I have let me brag that you always be my half nakupenda nyota ya maisha yangu guys believe it or not Nasieku and Klaus is the perfect duo that we have on TikTok. Believe it or not. Mkubali ama msikubali yoni shida yenyu. But trust you me, these two are the perfect duo we having on TikTok. No cap. The most loved, the perfect, like I say, manze top notch. Mwah. Content yao imeweza. Wakidance yani video lazime ikuwe noma. No cap gang. Sawa? Yeah, with that being said guys, let me see what you love about Nasieku. If you do. If you don't, what do you dislike about her? Sawa, that being said, peace.